Si unajua mimi naishi nyumbani kwa dada pale sasa hivi. Nilimwacha mume wangu kwa ajili yako. Sawa Kamaliza, mimi yote nayajua. Swala kukuoa, mimi liko pale pale. Siwezi kuvunja ahadi ya wewe kukuoa. Mimi lazima nikuoe. Sina unavyoongea kila siku hivyo hivyo. Sasa unajua hapa kijijini ninavyoongelewa vibaya. Na wewe haswa wewe hapo unaongelewa vibaya, unachezea tu watoto wa watu. Wote ni wivu tu. Na hao wanataka kutugombanisha mimi na wewe tuachane. Hebu angalia mashamba haya. Angalia mazao yaliyokuwa mashambani huko. Hao wanaongea hivyo kwa sababu wanajua kabisa si familia yetu sio maskini. Na mimi sitoki kwenye familia ya kimaskini. Kwa wanaona kabisa bora uongee hivyo ili mradi wewe uweze kunipuuza mimi na uweze kwenda sehemu nyingine au kwa wanaume wengine. Lakini mimi swala la kukuoa liko pale pale Kamaliza. Utanioa. Ya, mimi nakuoa. Kweli. Kweli tena mimi nakuoa. Na pia Mimi nakupenda. Kweli. Unatoka wapi? Kwa kina Amina. Kwa hiyo wewe pakikucha tu asubuhi kwa kina Amina, si ndio? Nilienda tu kumwaga kwa sababu alikuwa anaondoka kwenda mjini, kwa hiyo nikaenda kuagana naye. Hujanijibu nilichokuuliza. Hivi unashindwa kukaa hapa nyumbani kwa kaka yako asubuhi kwenye majumba ya watu, si ndio? Hivi hauwezi kutulia hapa nyumbani kwa kaka yako mpaka uende kwenye majumba ya watu asubuhi? Lakini yule si rafiki yangu. Usinirefushie mdomo ninapoongea na wewe. Ujue mtoto ni mpumbavu sijapata kuona. Hivi una nini wewe? Tatizo nini? Tatizo nini? Mbona makelele yasiwe? Huyu fyako ananichanganya sana. Ananichanganya sana. Yaani ana akili za kipumbavu sijapata kuona. Sina kwambia mbao. Mtu takiwa unalekeze hivyo kifanya. Kwa hiyo akosee alafu mimi nimuelekeze kwa kauli nzuri, si ndio? Sawa, nimekuelewa. Hata mtoto anapomuelekeza utakiwa kuingia kwa sahihi. Sasa ana mtoto gani? Natamani nimshike nimkanyage. Mimi aliniaga, aliniambia anaenda kwa Amina. Kwa kakosea kwenda kwa Amina. Akiniaga mimi sitaka kuaga wewe. Kaka, isitoshe mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Kwa hiyo najua baya na zuri, mimi siwezi kufanya kitu chochote kibaya. Ni kweli anachosema. Anajua mbivu na mbichi kwa hivyo. Kamaliza. Kweli umenishangaza sana. Mfanya. Sikutegemea hata kidogo kama ningeweza kukukuta angali upo na usichana wako. Kujitunza tu. Mabinti wengi hapa kijijini kiukweli kabisa huwa hawajiheshimu kwa maana ya kwamba huwa hawaithamini thamani yao. Wao wanachoamini ya kwamba uzuri na mionekano yao basi wamemaliza kila kitu. Lakini ngoja nikwambie ukweli. Hata mwizi mwenyewe hawezi kukubali kuoa mke mwizi. Atataka awe mke mcha Mungu. Kwani mimi mcha Mungu? Sina maana hiyo. Lakini vile ambavyo tu nimejikuta umejitunza. Kiukweli kabisa. Naomba nikupe hongera sana mke wangu. Na najivunia kuhusu hilo. Kwamba nimeoa mwanamke ambaye
ameweza kujitunza mpaka hapa alipofika. No. Najua kusuka. Kama unafanya madugu hapa. Sawa, wajitahidi. Najua mume wangu. Tunavocheza hapa, tunakimbizana, tunategemeana kwa mila na desturi zetu. Haipendezi kufanya kwenye mbele za watu. Au uongo mume wangu? Unamaanisha nini kusema? Unajua mume wangu, kuna vitu nimevifikiria hivi viwili. Sasa nikwambia. Hata sijamaliza. Maliza. Nimekwambia kuna vitu viwili ambavyo nimevifikiria mume wangu. Yule alofikia siyawezi, si wa kuolewa mume wangu. Kwa nini asiolewe? Na cha pili, kama basi riziki yake ya kuolewa bado, nilikuwa nafikiria basi tumtafutie hata sehemu akakae mume wangu, ili na mimi na wewe tuwe uhuru katika hapa. Tuwe tunacheza, tunafurahi, tunakimbizana, au sio mume wangu? Lakini mawazo yako sio mabaya. Okay, wewe una maoni gani kuhusu siyawezi? Sasa ndio hivyo nilivyokuambia mume wangu, au nimekosea hapa? Ina maana hujanisikia au? Lakini mimi siwezi kwenda kumtafutia mume siyawezi. Sina maana hiyo mume wangu. Kama nimesema hivyo, labda nikasema simpendi hivi yako. Hapana. Na ni nzuri tu maisha yangu. Kwa sababu umri aliofikia pale ni mtu ambaye anafaa sana kuolewa. Na isitoshe yule kijana ambaye Kizibo anafaa mume wangu. Au unalionaje? Kizibo? Mimi nadhani swala la yeye kuolewa sio tatizo. Ndio hivyo. Naam. Kitu ambacho sikifikiri katika maisha yangu kukuacha wewe tu. Nishani. Nakupenda sana. Kwa unamaanisha kwamba ufikirie kunipoteza kabisa? Yaani siwazi wala sifikiri. Basi mimi nashukuru. Kweli? Alafu mchezo misupendi. Ngoja. Usinigusa. Alafu kamaliza mke wangu. Ngapi? Nilikuwa naomba nikwambie jambo. Ndio zuri lakini sijui kukuambia jambo baya. Sijui kusema unataka mtoto. Kamaliza. Mtoto ni mpango wa Mungu. Lakini pia hata ile ambalo nataka nikwambie pia ni kwa ajili ya mustakabali mzima wa maisha yetu. Sawa mume wangu, naomba niambie. Ndio naomba. Mjukuu yuko Nairobi na ameniambia basi kuna kibarua amepata kule. Wow, bora tundio tunao. Kamaliza. Wewe utabaki hapa. Nimeanza hivyo. Wewe baki, acha mimi kwanza niende kumjini nikaangalie mazingira. Mazingira yakiwa sawa na mazuri, basi sawa nitakutumia nauli na utakuja Nairobi. Kweli? Hilo si sawa. Pole sana Masumbuko. Unajua sisi wanawake tumeombewa tamaa.
na ndio maana mpaka yote haya yanatokea. Ni sawa, lakini nimeshakueleza kila kitu, na hiyo ndo hali halisi. Amina, wewe utabaki kwa mdogo wangu na siwezi na atabaki kwa mdogo wangu. Namaanisha kwamba mimi siwezi kukuoa wewe, sababu najua utakuja kuumia. Sijui una jingine, maana ukweli wote nimekueleza. Na saizi mida imeenda, ni jioni. Nataka niwahi klabuni. Kaka Masumbuko, utaishi haya maisha mpaka lini? Mbona kama unajipa adhabu ambazo ustahili kupata? Unataka wale wapi? Raha ya kitanda, mlale mkiwa watu hawa wawili. Ulale wewe na mtu ambaye unampenda. Sasa mimi naenda kulalia kitanda. Na mlalia nani hicho kitanda wewe? Wewe unaongea tu, kwa kuwa hujui nini ninachokipitia mimi mtaani. Kila ninapopita nanyoshewa vidole, na yote ni kwa ajili yako. Kwa nini hutaki kubadilika? Kwa nini kila siku naongea kitu hicho hicho lakini hutaki kubadilika? Kwa nini akwambie nani mwingine ili umsikilize? Mbona nifanya naishi maisha magumu kiasi hiki? Mbona nimebebesha mizigo ambayo iko nje ya uwezo wangu? Hivi na mimi kweli napita najivunia kwamba nina kaka? Angalia sasa hivi unavotia aibu mtaani. Unachekwa hadi na watoto wadogo. Na unajua wazi kama wewe ndo nguzo ya familia. Wewe ndo mboni yangu. Nimwangalie mwingine nani zaidi yako? Na unajua wazi kama wazazi wetu hawapo tena, umebaki wewe. Wewe ndo unakuangalia, wewe ndo kila kitu kwangu. Lakini angalia maisha yako yalivyoharibika sasa hivi. Unanifanya nakosa raha kila siku, ni mtu wa kutanga tu nyumbani kilabuni. Kwa nini unanipa mitihani mikubwa hivi? Kwa nini unashindwa kubadilika kakaangu? Kwa nini unashindwa? Yaani mapenzi tu ndo yanakufanya uwe hivyo. Kama unataka kukubali matokeo kama mwanamke hakutaki, ina maana wewe huwezi kuishi hapa duniani bila yeye. Mbona umeweza kuishi bila wazazi wetu? Mbona wazazi wetu wamekufa na tumebaki wenyewe peke yetu? Kwa nini mtu ambaye amekuja maishani mwako ukiwa mtu mzima umeshindwa kuishi bila yeye? Unasikitisha sana. Unanifanya napitia mambo magumu mno. Nachekwa mimi. Kikweli nimechoka. Nimechoka mimi jamani, maisha haya siyawezi.